Assalamu alaikum, welcome back. Kama ni mpya katika chaneli yangu, please usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya kengele ili usipitwe na video zangu. Na nimeona message nyingi mnataka kufahamishwa fagi, kwa hiyo nimelipokea ombi lenu na leo nimewaletea jinsi ya kufanya fagi. Kwanza nitakuwa na dishi langu ambalo nitapikia fagi. Nitatumia vikopo viwili vya maziwa mazito na nitatumia sukari kikopo kimoja ambacho nitatoa maziwa. Pia nitatumia samli vijiko viwili, kijiko hichi ambacho nimetumia, na hiliki kiasi, mimi nimetumia nusu kijiko. Na nitachukua maziwa nitamimina katika sufuria ambalo nitatumia. Maziwa yote mawili nitayamimina. Baada ya hapo nitachukua sukari na nitapima kikopo kimoja mpaka juu, na baada ya hapo nitamimina kwenye mchanganyiko wa maziwa na nitayachanganya vizuri. Pia nitaweka hiliki, na ukipenda unaweza ukaweka vanila. Mimi sipendi, napenda tu kuweka hiliki basi. Baada hapo utachanganya vizuri na utakwenda kuiweka kwenye jiko kwa moto mdogo mdogo. Ukiweka moto mkubwa basi itaungua na haitokuwa nzuri. Kwa hiyo moto unaotakiwa uweke mdogo mdogo, na utaendelea kukoroga na uhakikishe haigandi chini. Huachii mkono, kwa sababu ukiachia mkono inaganda chini. Mimi hapo niliachia mkono kidogo tu na ikaganda. Kama unavyoona utakuta vidude vyeusi vyeusi, kwa hiyo iliganda kidogo, lakini hamna tatizo kuganda kidogo kama hivyo. Kwa hiyo utaendelea kuikoroga na usiachie mkono kama ninavyokuambia, ama kama unavyoona hapo. Ukiachia mkono tu inaganda na inaungua, na utaendelea mpaka iwe nzito. Kama unavyoona sasa hivi fagi yetu inaelekea kuwa tayari, inaanza kuwa nzito. Kwa hiyo nitaendelea tena kuikoroga. Utaendelea kuikoroga. Unaiona sasa hivi ishakuwa nzito, na hapa tayari kwa kutia ile samli yetu vijiko viwili. Kwa hiyo utachukua samli na utatia vijiko viwili kama unavyoona, na utaendelea kuikoroga kwa haraka ili isigande chini. Na ukoroga mpaka uhakikishe samli huioni tena ama haionekani tena kama unavyoona. Baada ya hapo fagi yetu inaelekea kuwa tayari. Kama unavyoiona inaanza kuganda kwa chini. Ukiona inaanza kuganda kwa chini basi ujue tayari, na utaitoa na utaiweka sehemu ambayo tayari umeshaipaka mafuta zamani ama mwanzo, na utaiweka kama unavyoona, na utaitandaza vizuri haraka haraka kabla haijapoa. Mimi hapo leo nimeichelewesha, kama unavyoiona haikutoka soft sana kwa sababu niliichelewesha, lakini unavyotakiwa ifanye haraka haraka kabla haijapoa. Baada ya hapo, kabla haijapoa vizuri, utaikata kama unavyoona. Utaweka mistari yako ambavyo unapenda ama size ambayo utapenda, na utaendelea kuikata kwa shepu ya kashata. Kabla sijachukua hii video niliangalia saa ili kujua ni muda gani inakaa mpaka kuiva, na hapa sasa hivi naangalia saa ni
ni dakika 32 mpaka kufika hapa. Na tayari tumeshamaliza kuikata kama unavyoiona. Iko tayari, utaisubiri ipoe hapo na utaitoa. Na inatoka kwa urahisi tu kama unavyoona. Mara moja inatoka. Na baada ya hapo fagi zetu zipo tayari kama unavyoona. Ni nzuri sana. I hope mmependa hii video. Kama umependa, please usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa marafiki zako ili na wao wafaidike. Asanteni.